السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد امبنسي متazamaji wa TV yetu hii Alhuda TV karibuni tena katika halaka ya pili ya kipindi chetu cha Burdatul Madih ikiwa tuanza leo mwanzo kasida مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد آه بعد مشكور مولا سبحانه وتعالى نكم يا رحمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم تكيوى تأنزق صدايات له آه الإمام البصير يكتب بيا أمن تذكر جيران بذي سلمي مزجت دم عن جرى من مقلة بدمي أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إظم فما لعينيك إن قلت كففا همتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم أم أنزا na fanni ambao kwamba yatumika au shuara washairi watumia fanni hii na ambayo kwamba yaitwa atajrid atajrid ni mtu kutunga mashairi lakini katika shairi lile akajiweka yeye ni mtu kando na nafsi yake ni kitu kando kisha akaanza kuizungumzia nafsi yake kama hapa alimamu lbusiri al ayuliza nafsi yake auuliza moyo wake amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazajta jara min muklatin bidami akajifanya yeye ni mtu mngine kana kwamba yuamuliza mtu mngine na hili limetokea shuara wamelifanya hili tutosheke na mmoja tu ambao kwamba ni katika shuara wakubwa katika tabaa lula e, eh, katika lmualaqat asab zile eh, shuara lmualaqat umrlas umrulqais katika mualaqa yake ambao kwamba iko e, tukisema mualaqa ni zile kasida ka za jahilia ziliyokusanywa zikafungwa ndani ya lkaba kasida zile ziliko min uyuni shiri zile aljahili sheri za kijahili zile safi zilembazaawenyewe walizichukua zimekusanya lugha ndani yake e, pamoja na tilafu ya wanazuoni kusema zingine ndani zina maneno kwamba si mazuri lakini katika lugha sana sasa mmoja mmojawapo au mkubwa wao katika hao wa kwanza wao ni ibnu aban alkindi huyu katika kasida yake ametumia ya fani ya tajridi pale ambapo kwamba alikuwa ataka kuelezea kiswa chake na binti ya ami yake ambao kwamba ni unaiza kwa kiswa maarufa hatutaki kukiingia ndani yake lakini kasida yake matlai yake alivyoanza akasema qifa nabki min dhikra habibin wa manzili بسقط اللوى بين الدخول فحوملي فتوضح فالمقرات لم يعفر اسمها لما نسجتها من جنوب وشمالي ترى بعر الآرام في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل أكان زق السدارة يسمى قفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي سماما سماميني أكتشكوا مرافقي وويلي أكوا سماميشا

kusema kuwa simama tukumbuke mpenzi au tumkumbuke mpenzi البصيرi, na nyumba za wapenzi alimamu albusiri na yeye akatumia fani ya tajridi akautoa moyo wake kando akaanza kuuliza amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazajta dama an jara min muklatin bidami kwa harakaharaka alhamza lilistifham ni istifham auuliza moyo wake min tadhakuri jiranin bidhi salami kwa ajili au kwa sababu ya kuwakumbuka majirani walioko pande za salam mazaji tadamaan ndio umechanganya tozi yani takdiri yake alimamu lbusiri al auuliza moyo wake mazaji tadamaan umetanganya tozi jara limepita minmuklatin kutoka kwa mboni bidami umechanganya na damu min tadhakuri jirani kwa sababu ya kuwakumbuka majirani auliza moyo wake hivi haya machozi yako unaulia wewe mpaka yametoa rangi ya damu umeachanganya na damu ni kwa sababu ya kuwakumbuka majirani hivyo akafanya tajrid takdiri yake mintadhakurika ajiranan hi, min idofati, ila yani manake, masdari, na yake hii ni katika kutegemeza minbabi idafati lmasdari ila mafulihi yani yake masdari tadhakuri imetegemezwa na mafuuli yake takdiri yake auuliza moyo wake amin tadhakurika jiranan je kwa ajili ya kuwakumbuka kwako kwa majirani majirani wapi bidhi salamin walioko pande za salami twajua jari na majururu ikija katika somo la nahau huwa lataka mutaalliq na twajua hapa min tadhakuri jirani itakuwa ni mutaalliq na mazajita, mazajita daman umechanganya tozi min tadhakuri jirani kwa sababu ya kuwakumbuka majirani sasa bidhi salami ni mutaali ya bidhi salami ni mutaaliq ya kitu ambacho kwamba kimeondoshwa hapa ai min tadhakurika jiranan muqimina bidhi salami je kwa ajili ya kuwakumbuka majirani ambao kwamba majirani wenyewe ni mukimina wenye kuishi kukaa bidhii salami kwa sehemu ambao kwamba au mti ambao kwamba uko kwa riwaya tofauti kwa wengine wasema ni mti ambao kwamba mtume sallalwawasalama alayhi alayhi alikuwa sana sana akienda ki kwa istiraha pale akipumzika na hii takuonyesha moja kwa moja kutaja mti ambao kwamba yani kupijiliza taaridh kupijiliza kutaja mti ambao kwamba kwenye riwaya imekuja mtume alikuwa kipumzika utafahamu hii kaswida hu mpenzi aliokusudiwa hapa ni bwana mtume muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam kwa hivo alimamu busiri auliza amin tadhakuri jiranin bi salami je kwa ajili ya kuwakumbuka majirani walioko pande za salam sawa mazaji mazajitadamaan ndo umetanganya tozi jara tozi lenyewe limepita min kutoka kwenye mboni bidamin yani umelichanganya na damu maanake ile kulia sana mpaka yale matozi yamekuwa yatoka na damu alimamu lbusiri al katika ubingwa wake wa kuchagua lugha kama badhi wanasherehe wanavyosema hakusema khalatta dama umetanganya asema mazajta nini tofauti bein almaz baina mazaja na halata zote ni kuchanganya katika lughakirau lakini wanazuoni wasema mazaja ni kuchanganya kitu mpaka kile kitu kikashikana huoni tofauti kama mfano utie sukari katika kopo la maji uzungushe ipotee kabisa Unachosikia ni latha ile sukare, lakini ile ni lakini ile asema si kutanganya ni kuwa kitu umekitia ndani umechanganya kama mfano uchanganye beina ya kitu ambacho kwamba amba, ukichanganya na kitu kingine kitakuwa zote zaonekana kila moja yaonekane kama mfano mahindi uchanganye na mchele utakuwa mahindi wa yaona, na mchele wauona lakini imechanganywa kwa hivyo ni kuchanganya kitu kisha ikawa hakionekane kila mmoja kimeingia kwa mwenzake sasa diqatu tabiri ya limamu lbusiri amwambia mazaji dam an jara min muklatin bidami maanake damu imechanganywa na matozi mpaka imepotea yote kwa ukali wa kulia kwa sababu ya kuwakumbuka majirani auliza moyo wake amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazajta an jara min mltin bidami je kwa ajili ya kuwakumbuka majirani walioko pande za salami mazajita umechanganya daman tozi adamu ni tozi jara limepita mimuklatin kutoka kwenye mboni bidamini umechanganya na damu akauliza tena amhabat rihu min tilqai kadhimatin waaumadha lbarku fi dalmai min idami auliza tena moyo wake ama umevuma upepo habat rihu umevuma upepo min tilkai kadhimatin kutoka pande za kadhima na kadhima ni miongoni mwa jina la almadinatu lmunawara na hapo ndipo anapoishi mtume wa wa sallam kwa hivyo utarudi tena utajua hu mpenzi anayopendelewa hapa ni bwana mtume muhamad am إما أني متصلة أو ني أني منقطعة معروف كتكا علم ينحاو إكي زوت مبيلي زينا معنا موجة زي مشكانا إلي أم هو أني متصلة إكي واني جملة مبيلي كلا موجة مستقلة هي إن معنا ياكي نهي إنا ياكي. أم هو أني منقطع هو هو بمعنى بل معناها كما الإمام البصيري أو لزم مواكي من تذكر جيران بذي سلم مزجت دمعا جرى من دمع مقلة بدمي كي شخص ما لا بل هبت الريح بل ني بيبو مفوما ايكوا منقطع او متصله كما وينغي وانا بسمه ايكوا هذه جمله بلي زنا معنى موجه بعده زمشيكانا يعني معنى هيك متصله ام هبت الريح من تلقاء كاظمه ام او وبيبو من تلقاء كتقبلنا انا او تلقاء ني كما اللي وكوجا في القران تلقاء مديانا او باند ومديان كاظمة ني جينا مدينة يا المدينة المنورة نكاظمة ني فيها سيرة تحسيرا والكاظمين الغيظة والعافين عن الناس نا مدينة ميتا كاظمة مجازي يعني ما ناكي وليو كنداني إكي وابانا أليو كنداني ني موجة كاتيكا لا تغضب كاتيكا حديث ذاكي سريكي كويفو إي نكونيش الطابع نطبعي نطبعي نغريزة زوات ومدينة ndo ikaitwa kadhima kwa sababu kuna ambayo kwamba amefundisha watu kuficha hasira ni mji mpole mji ambao kwamba watu wake ni wapole wa aumadha lbarqu na umepija umeme au madha yumidhu imadhan madha albaru ni albarqu idha lamaa e, bark umeme ule namna unavopija sasa auliza moyo wake ikiwa sikuwa umevuma upepo

ama umevuma umepija umeme ma katika usiku wa fi dalmai katika usiku wa giza min idhami pande za idhami na fi fidalmai ni nati ya kitu ambacho kwamba kimeondoshwa au lbar umepija umeme fi leilati dhalmai katika usiku wa giza usiku wa giza umepija umeme min idami kutokamana na pande za idam ambao kwamba idham kwa kasiri kuitia kasiri hamza wafathi dhad yani idhami sawa so, ni jabali ambalo kwamba liko karibu na madina na utakuta

waaumadha lbarqu fi ldholmai min idhami idhami ni jua bali amba kwamba liko karibu na madina utaona alimamu lbusiri al katika istihlali ya kasida yake atupeleka kwa mtume sw alayhi wa alayhi wa auambia moyo wake sema ukweli wacha kujificha vilio kila wakati una nini ni hizi sehemu ndo zimekuvurundhua zimekuchemsha mpaka ukatoka na kilio sehemu gani sehemu tatu izazilo, alizotaja na zote zafungamana na mtume salllah wa waalihi wasalam sasa katika utamu wa shiri au shiru shuara ni kukupijilizia kitu kisha wewe mwenyewe ukiingia ndani ndo waona moyo wako wavutika hapo ukizisoma juujuu utaona bado ni masuali tu lakini ukiziingia ndani kisherehe utaona hapa kuna mtume alayhi wa, wa sallam akusudiwa bado iwaja polepole kubainisha nani ho mpenzi nani ambao kwamba amemfanya akaya aliye nani ambao kwamba amefanya moyo wake ukaa utunduwaye yani utulie huo umetulia tu na huznihuzni kitu gani kimemfanya akutajia sehemu tatu sehemu zenyewe zafungamana na Madina na madina ni madinatu rasuli salllh lh wih wasalam wa waaumadha barq, barq umepija umeme fi ay fi laylati ldhalmai katika usiku wa giza min idhami pande za idhami ani pande za jabali la idhami al-imam aendelea akisema fama liainaik ewe moyo ewe nafsi sijamaliza maswali yangu bado maswali yaendelea fama liainaika yananini macho yako mawili ai fama liainaika ai fama hadithun liainaika pana kitu gani kimetokea macho yako macho yananini inqultakfufa ukiambia yakome yaani maana yake yajiziwie yasilie hamata humiminika hulia lmataru katika lugha ya kiarabu ni mvua kunyesha lmataru imeteremka mvua sasa akafananisha machozi ya macho ya huyu mwenye kupenda yateremka ya kama mfano wa mvua inavyoteremka kwa ukali wa ule wa kulia sasa auliza moyo wake masuali si hayo tu famali ainaika nini macho yako inkulta kfufaa ukiambia komeka kafa ya kufu, kufa, ukfufa komeka hamata humuminika alikuwa ni hama lakini kwa vile ni jicho na jicho ni muannath ilikuwa ni ainun hamat ainani hamata yamebubujika yani yamemimina yame machozi kwa hivyo famali aineika pana kitu gani kimesibu macho yako kimepata macho yako inqultakfufa ukiambia macho yako nyamaza hamata huzidi kumimina humimina machozi wamali kalbika na una nini moyo wako inqulta stafiq ukiuambia uzindukane yahimi huzidi kutundua kutunduaa kiswahili cha rahisi ni kuzidi kuboeka yani moyo wako ushtuke ya huzidi kuboeka maanake umeketi na, na huzini, huzini haueleweki una nini sasa alimamu lbusiri al auambia amwambia ule mpenzi au aw, auambia aw, moyo wake nataka unibainishie sibabu kwa nini macho yako yakiambiwa yatulie huzidi kulia humimina machozi kama mvua inavomiminika wake waha hilo hilo ni rahisi amaaba moyo wako na nini kitu gani ambacho kwamba kimepata moyo wako inkultastafik ukiambia moyo wako changamka hebu zundukana changamka bwana moyo mbono umeboekaboeka yahimi minahama yahimu bimana tahayara kuna hama kwa maana ya kupenda pana nahama kwa maana ya kutahayari ule moyo unapoambia uamke yani huzidi kuwa na ku, yani, kutundua yani, kuboeka na huzni na, na mambo mingi mawazo mingi ambayo kwamba watokea moyo wake tumwache alimamu lbusiri aendelea na hoja na kujadili moyo wake aendelea na kujadili nafsi yake tujue nani atashindwa maanake hapa pana mambo mawili masuali ambao kwamba yameulizwa au um, alimamu lbusiri auliza moyo wake ima kupatikane jibu au kuwa hakuna jibu ili tujue siri iko wapi ya mapenzi haya na mpenzi ni nani tuje katika halaka inayokuja tufahamu je hii hiwar hu mjadala unaoendelea haya masuali yanayoendelea je jibu lake liko wapi nani nani atashindwa na ni nani mwenye kupenda na ni nani mpenzi wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh